My Kwako. Yeah, me ochondo. The Luo Festival is over. Walikuwa na vile itaisha. Ah, walikuwa na vile itaisha. Ilisha. Kuna rafiki yangu ananiambia. Wewe mwenye ulikuwa na jiringo unaenda Luo Festival. Sasa hii unafeel aje kichwa? Reactions. After party. Eh, hizo nguo zako. Ama hizo viatu zako za white ulinunua ati juu ya Luo Festival zinakaa aje? Mvua ilikuwa jana. Mvua yenye ilinyesha jana. Watu walipigwa hapo. Watu walilimwa mvua. Ni kama kuna jamaa ndakupigia story yake ni kama ndiye alituma hiyo mvua. Nani huyo? Leo nitakwambia story. Unaniambia story yake. Wacha sasa tuanze vile Luo Festival ilianza. Nipatie budget. The budget. Nipatie budget ya Luo Festival jana. Wajana wajana. Wajaluo. Wajaluo ni wa heavy. Leta tu, soma tu, kuja watu wajue jana vitu zilikuwa zina cost how much. Wacha ni kuanzia na whiskey peke yake. Whiskey? Whiskey yenye ilikuwa pale. Legit. Legit. Yeah, napata fine liquor. Fine legit. Aha. Kuna ingine inaitwa Dalmo. Dalmo. Hata sijui jua mimi. Dalmea. Dalmo, no. Oh. Dalmea. Dalmea inatengeneza juice. Hiyo ni juice. Ilikuwa ni pombe. Ni pombe. Itua Dalmo 62. 62. Singleton. Highlands. Singleton. Highlands. How much? 580,000. Hiyo ni bei ya vits. Akia mungu. Hiyo ni bei ya vits. Ai, jalua. 580,000. Leta chupa nne. Pombe, chupa moja. Hey, how old? Jalua na hiyo. 62. 62 years old. Yes. Yes. Kuna Glenfiddich. Glenfiddich. Wajana Glenfiddich tu hizi hizi. Kuna Glenfiddich 1937. Rika ya baba yangu. Ndiyo hiyo. Mi ni rika ya guka. Hii ni rika ya guka. Rika, rika ya Raila. Rika ya Raila. Hiyo ilikuwa naenda for 710,000. 410,000. 700. Hiyo ni shamba kamulu. Bado tunaendelea. Ingine gani? Kuna Springbank. Spring. 1919. Hiyo ni vika kina Moi. Rika ya kina Moi. 780,000. Yani pombe yenye Moi alikunywa. Ndio hiyo sasa. 780,000. Ikiwa bado ninatengenezwa. Kuna Janet Sheed Roberts 1955. Janet. Janet Sheed Robert. Hey, Janet Sheed. Ani ni mwanamke na tena mwanaume ni mwanaume. Mwanaume na ni pombe. Na ni pombe. 1940. Na, no, 1955. Inaenda for 940,000. Hii ilikuwa pombe inauzwa pale. Pale. Na Wajaluo linunua. Ah, mtu anaitisha tano. Tano. Kwa meza moja. Luo Festival. Bas. Luo Festival. Tumemalizana na whisky. Whisky tumemalizana. Tumemalizana na Wajaluo. Hiyo ni bei ya juu na bei ya mwananchi wa kawaida. Tunarudi Islands. Islands. Wale wenye waliingia na matatu. Wale wenye walikuja na Vits. Na Vits. Wenye walikuja na Toyota NZ. Wenye walipewa lift. Wenye waligangana akaingia na Kasubaru kama ndugu yangu mwingine anaitwa Nairobi 254. Ndio hao. Aha. Hunters. Hao walishika Hunters. Hunters choice. Aha. Walikuwa wanauziwa ngapi? Wanauziwa 5,000 shillings. 5,000 Hunters. 5,000. Kitu ya 600. Ya 600 hapa kwa duka hapa. Ndio hiyo. Aha, ilikuwa 5,000. Tukuje kwa Gilbis. Gilbis. Jean. Niliona ameshika Gilbis anajiringaringa nayo. We. Ilikuwa pesa ngapi? Wacha nikwambie 1,500 ilikuwa imeenda hapo. Huyu jamaa ananisumbua sana leo rent. Ananisumbua. Ndio ile rent yake yote ilienda pale. 5,000 Gilbis. Gilbis. Aha. Black and white whiskey. Black hiyo ni 1,000 hiyo. No. Ilikuwa ngapi? Huko. Eh. 11,000. 11,000. 11,000. 1, 2, 3, 4, 5, 3. 11. Hiyo ni rent yangu. Black and white. Hiyo ni rent yangu. Rent yako. Ndiyo hiyo Jaluo alikuwa naribu wale. Jaluo alichesa nae. Hey, kuna bia. Bia. Pali kwa hiyo bia naonga 180. 180? Eh, 180. Hey. Luo Festival. Luo Festival. One can. 1,000 shillings. 1,000 shillings. Ay. Kwa nini inakuja na nini ndani? Sasa ikafika mahali pa kukula. Kukula, atakula, Waluya. Waluya. Waluya kwa kukosa. Na wakukosa. Hapa kwenyu ndio sasa tuko. Kwa gani ilichokula ilikuwa ngapi? My friend. Ilikuwa ngapi? Kama ulitoka kwako kama hujakula. Jua ulikesha huko, ukanyeshewa, ukakunywa bia moja. Bona? 1,000. Ai, chakula tunanunua tu. Chakula gani? Kuku tunanunua tunakula. Wing, ile ya kuku. Kuku? Hiyo wing tu. Ah. 500. 500? Mabawa ya kuku. Shingo ya kuku ama mabawa? Mabawa. Mabawa 500? Moja. Mabawa? 500. Kwani itakusaidia kufly? Nashindwa. Itakusaidia kufly? Ama ni wings to fly? No. Yeah. Wings to eat. Wings to eat. Yeah. Kuna salt. Salt. Ulikuwa na chumvi ni yeye naonga kuongeza ya bure. Hii chumvi tunaomba jirani hapa jirani. Bure. Bure wapi? Hiyo chumvi haijapanda bei. Mama yangu. Salt shake pale. Luo Festival 200 shillings. Luo Festival. Na kuambia. Tomato sauce. Tomato sauce. Hiyo wanakuongezea anga. Hii yenye unaenda pale unapatiwa ka paketi kamoja hivi kadogo. Aha. Unaongezea hapo juu ya chips. Ah.
Pale. 100 bob. Luo festival. Luo festival. Hai. Salad. Yeah. Cabbage imekatwa imekatwa. Cabbage tu ya kawaida ya 15 bob. Imekatwa ikawekwa hapo. Ah. Unachotewa kijiko unashikiwa na kakitu hivi. Aha. Sahani. Eh. 300 shilling. Ujaluja niua. 300 shilling. Mati yaisha. Ah, imeisha. Eh. Sasa tuko kwa parking, my parking, friend. Parking, parking, parking. Yeah. Kama ulikuja Luo Festival. Aha. Na gari yenye iko 2000 cc and below. 2000? Eh. And below. And below. Na park uko. Uko. Kwa nyasi. Kwa uko kwa nyasi kwa matope. Kwa matope. Kwa matope uko. Tena unawendo, unaambiwa enda uko biyo bae. Mbali uko kabisa. Isionekani kwa picha. Hiyo, toa hiyo gari hapa. Isionekani kwa picha. Isionekani ilikuwa hapa. Isionekani ilikuwa hapa. Eh. Toa hapo kabisa. Magari yale yalikuwa na park kwa cabro. Cabros. Cabros kama hii. Eh, imepangwa pangwa. Eh, imepangwa pangwa. Gari nzicho nzicho. 2000 cc and above. Acha 2000 ni kidogo. Ni kidogo. 3000 cc. 3000. Najua 2000 ni mjigo wa Subaru. Eh. Subaru unajua hizo ni gari za Naivasha. Unaambia ndugu yangu yeye aliambiwa watu wa Nairobi 254 alikuwa na Subaru 2000 cc. Wakaambiwa rudi na Naivasha. DJ Ramzi. Eh, warudi na Naivasha huko kwa matope. Kuja na njia nyingine. Kuja na Range Rover. Kuja na BMW. Eh? Kuja na Porsche. Porsche. Kuja na vitu Mercedes. My friend. Mamba hizi zingine Subaru kuli chini hizo wachana nalo. Huko ndio ilikuwa. Unakuja hapa na shopping bag ukivuta hapa. Unakuja na toolbox. Toolbox unavutavuta hapa unasema. Una toolbox. Tena. Lakini maybe hiyo Subaru ilikuwa kubeba nyanya. Eh, ilikuwa ya nyanya. Ama ya kubeba hizo makuku. Ama hizi whiskey chip. Ah. Hmm? Luo Festival. My Luo Festival. Aha. Sasa kukakuja mahali pa performance. Performance. Ai, ai, ai. Watu wali perform. Yeah. Watu wali perform. Watu waka perform. Watu wali perform. Baba akatokelezea. Baba akakuja. Baba akasema. Aka still the show. Vijana ucheck. Ucheck. Ucheck ni nini? Ucheck ni kuwa honi ya mwenye. Baba. Baba akasema vijana wa honi. Vijana ucheck. Vijana ucheck. Watu walilipua. Haja sasa ifike masaa hapo. Watu waka perform. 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 Yona pale yule jamaa. Ule jamaa alito nani? Eh. Ule jamaa lima ilo imbo ya. Nani huyo? Musa Jakadala. Musa Jakadala. Eh. Nani mwingine? Eh, Musa Jakadala ka perform. Perform. Eh, Breezy Anchel na ka perform. Breezy Anchel na ka perform. Eh, Tonto aka perform. Elisha nini? Watu wanashangilia. Watu wanashangilia. Wale moja tu King. King of Ohangla. Na, akothe nilimuona aliingia na ndege. Bwana, hiyo kitu iliuma watu bwana. Akothe aliingia na ndege. Akothe alileta demands. Pale demands azifai bwana. Ah, eh bwana. Aliuliza nini? Akothe alisema lazima dancers wake wavae all white. Na jalazma skata for that. Jalasa akasema atampatia pesa ngapi? Atalipa na jalaka akasema mimi nakupatia 1M. Akothe. Na Brizinda mwenye amepatiwa 20,000. Na Akothe anataka 1 million. What do you mean? Unapatia Brizinda 20,000 unapatia Akothe 1M. Ah, Akothe aliisha. Na Akothe aliisha. Akothe anataka kuwa women representatives in Kisumu. Women representatives in Kisumu na akona dancer over 20 wanakuja kuchafua stage. Na sisi tunataka Brizinda. Na sisi tunataka Brizinda. Prezinda kuja dare pole sana. Prezinda alikuja. Prezinda kukuja hata. Mimi nikuje 20,000 na mtu analipwa 1 million. Prezinda hakuonekana. Hakuonekana. Alisema sikuji. Na ule jamaa mwingine wa gharama za chono. Amana mana wa chono. Hapo kama huyo. Huyo akugamu huyo tulimwachia trend TikTok. Sasa hadi Nani tena anasema ana perform for 45 minutes nani, only. Nani? Ati daktari wake amesema hivyo. Daktari. Bwana peleka Akothe huko bwana. Si lazima perform bwana. Watu walilipa pesa pale wakujie Prezinda. Prezinda bwana Prezinda. Anasema hiyo show Prezinda kwa. Watu walingoja mpaka saa 2 asubuhi wamenyeshewa. Basi hiyo show. Masahibu ya Prezinda. Basi hiyo show. Hiyo show basi. Haikuisha kwa ile pipi. Haikuishia pale. Haikuishia pale. Watu walijibamba. Watu walijibamba. Watu walijibamba. Watu walijibamba. Watu walijibamba baya sana. Kwa mvua. Kwa vua. Kwa pombe kwa expensive. Pombe kwa expensive. Watu walijibamba. Matope nini. Ah, watu walijibamba. Ah. Warembo, wajaluo. Aha. Baba. Aha. The fifth. The fifth. Who was there. Mifika ya lawakisema the fifth president the of Kenya. The fifth president of Kenya. Yeah. Being sworn in when Ramogi TV is being unleashed. Ah. Ah. Wacha wana. What do you mean? Luo Festival. Luo Festival. Usiwa yenda Luo Festival. Kama una kama gatiti. Una 100,000 kwa mfuko and above. And above. Kama uko na chini ya 100,000, moja Luo Festival, moja Mugidi, na moja Musi Festival. Atumemaliza. Hiyo zori ishi hapa.